ndio MV Mwanza hapa kazi tu. Meli mpya yenye thamani ya kodi yako wewe Mtanzania iliyojengwa na serikali katika Ziwa Victoria. Tuitazame kwa pamoja uzuri wake, usasa na utofauti wake na meli nyingine yoyote hapa nchini na katika maziwa yote makuu ndani na nje ya nchi. MV Mwanza hapa kazi tu ndio meli kubwa kuliko zote katika ukanda wa Afrika na maziwa yote makuu. Inajengwa na mkandarasi Gasi Entek kutoka nchini Korea Kusini kwa thamani ya shilingi bilioni 97.5. hadi sasa imekwishafikia zaidi ya 70% ya ujenzi. Hebu sasa tuitazame muonekano wake pindi itakapokamilika. Meli hii inatarajiwa kuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 katika madaraja matatu. Daraja la kwanza litabeba abiria 166, daraja la kati litabeba abiria 200 na daraja la tatu litabeba abiria 834. Meli hii itabeba tani 400 za mizigo pamoja na maroli makubwa matatu yenye mizigo, gari ndogo 20 pamoja na mizigo mingine ya abiria. MV Mwanza hapa kazi tu ni meli inayotarajia kuleta mapinduzi makubwa kibiashara kwa nchi zote katika ukanda wa Ziwa Victoria. Ni moja ya kichocheo kikubwa cha uchumi wa MSCL na serikali kwa ujumla. Meli hii imegawanyika katika madaraja manne yenye uwezo wa kubeba abiria. Daraja la uchumi litabeba jumla ya abiria 834. Daraja la biashara litabeba abiria 200. Daraja la pili kulala litabeba abiria 100 na daraja la kwanza kulala litabeba abiria 60. Meli hii pia itakuwa na vyumba vinne mahususi kwa viongozi mbalimbali na vyumba viwili kwa ajili ya watu mashuhuri watakaosafiri na meli ya MV Mwanza hapa kazi tu. Ghorofa ya kwanza ya meli itabeba abiria 420 ambapo watapata taarifa zote zinazohusiana na huduma zitolewazo ndani ya meli ya MV Mwanza hapa kazi tu, au taarifa zinazohusu shirika la huduma za meli Tanzania katika madawati mawili ya mapokezi. Aidha, kutakuwa na huduma ya mgahawa, sehemu ya mapumziko yenye luninga na huduma ya maliwato kwa ajili ya wanaume na wanawake. Ni katika hali ya kufanya wasafiri hawa kuwa na wakati mzuri muda wote wa safari bila ya mwingiliano. Ghorofa ya chini ya meli itabeba abiria wa daraja la pili na la tatu. Daraja la pili litakuwa na vyumba vya kisasa 25 vyenye uwezo wa kubeba jumla ya abiria 100, yaani kila chumba kitabeba abiria 4. Ndani ya vyumba hivyo kutakuwa na vitanda vinne double decker, kabati za kuhifadhia nguo, meza ya kufanyia kazi na choo kilichopo ndani ya chumba. Aidha, sehemu hii itakaliwa na jumla ya abiria 406 wa daraja la tatu. Hapa pia kutakuwa na huduma maalumu ya viti vya magurudumu kwa ajili ya watu wenye ulemavu na huduma yao ya maliwato. Huduma ya chakula pia itatolewa katika mgahawa wa kisasa uliopo katika eneo hili la meli. Ghorofa ya juu ya meli ni mahususi kwa ajili ya watu mashuhuri, yaani VIP, na kutakuwa na vyumba viwili vya VIP. Kila chumba kitakuwa na kitanda kikubwa, sehemu nzuri ya kupumzika, dawati la kufanyia kazi, runinga, kabati la nguo pamoja na choo. Aidha, abiria ataweza kufurahia mandhari nzuri ya nje wakati wote wa safari kupitia dirisha kubwa lililopo chumbani. Vyumba vya viongozi executive class. Kutakuwa na vyumba vinne vyenye uwezo wa kubeba abiria mmoja kwa chumba, na kila chumba kitakuwa na kitanda kikubwa, dawati la kufanyia kazi, luninga pamoja na choo cha kujitegemea. Daraja la kwanza first class litakuwa na vyumba 30 vyenye uwezo wa kubeba abiria wawili kila chumba. Vyumba vitakuwa na vitanda viwili, dawati la kufanyia kazi, kabati la nguo na choo. Daraja la biashara business class litabeba abiria 200 watakaosafiri kwa raha mustarehe wakiwa wamekaa katika viti vya kisasa vilivyomo katika daraja hili. Ghorofa ya juu kabisa ya meli, yaani sundeck, kutakuwa na chumba cha kuongoza meli pamoja na vyumba vya maafisa, mafundi na watu wa huduma mbalimbali katika meli. Aidha, maafisa wa meli watakuwa na sehemu yao mahususi kwa ajili ya kupata huduma ya chakula na mapumziko.
Chumba cha kuongoza meli, yani wheelhouse, hiki kitakuwa na vifaa vya kisasa vinavyoongeza umakini wa kuongoza meli. Na hii ni muhimu kwa kulinda usalama wa abiria na mizigo kwa meli hii ya kisasa ya MV Mwanza hapa kazi tu. Mtazamaji, hii ni meli itakayoleta mapinduzi makubwa kibiashara. Ni meli itakayokuwa na starehe na nakshi zote kama burudani ya muziki kwa maana ya live band, saloon, michezo kama pool table na kadhalika, lakini pia hata kufanya fungate kwa maharusi. Kumbuka, hii ni meli ya kisasa. Hivyo, MSCL inataraji kuendana na hali ya usasa na ushindani wa kibiashara. Meli hii inatarajiwa kufanya safari zake kati ya Mwanza na bandari kubwa ndani na nje ya nchi katika ukanda huu wa Ziwa Victoria. Naam, hiyo ndiyo MV Mwanza hapa kazi tu. Usipange kukosa.